kwenye bomba la mafuta la Uganda, mafuta ni yao, amekuja mwekezaji, lakini wameshare, wamecalculate ile cost yao, iliyobaki ni faida ya Uganda pamoja na mwekezaji, wanashare. Hawa tapata 4%, nafikiri wanashare the interest ya zaidi ya 70%. Sisi dhahabu ni yako, almasi ni yako, Grandfather ni yako, mafuta ni yako, unamwambia chukua, utakapofikiria huko na mimi utanipa. Harafa nakuja pala nawambia, you are so poor, this country is so poor. Benki kuu wangekuwa wanachukua record ya dhahabu hizi zinazosafirishwa. Dhahabu ni reserve kama pesa.